yalienda. That was Christ. Yale maji yalikuwa ni Yesu. So they drank Christ in their lives. Hivyo walinywa Yesu katika maisha. And they became satisfied because Christ was in their lives. Na wakarizika wakashiba kwa sababu Yesu alikuwa ndani yao. Hallelujah. And now it is being revealed here. Na hapo sasa inafunuliwa kwamba that rock was with them always. Kwamba ule mwamba ulikuwa pamoja nao siku zote. That is to say, hivyo naweza tukasema, when the people of Israel came out from Egypt to Canaan. Nasema kwamba watu wote walikuwa katika nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani. We know now. Tunaona sasa kwamba there was a cloud that was leading them. Kulikuwa na wingu ambalo liliongoza wao. And according to Paul here. Na kulingana na Paulo katika maandiko. He says that was the rock. Anasema ule ulikuwa ni mwamba. That was with them always. Uliokuwa pamoja nao siku zote. And he says that was Christ. Anasema pia kwamba mwamba huo ulikuwa ni Kristo. Hallelujah. Hallelujah. So we can say correctly that Jesus was leading these people from Egypt to Canaan. Hivyo ndivyo tunasema kwamba Yesu alikuwa akiwalinda watu wao kutoka nchi ile ya utumwa mpaka nchi ya haki. He was protecting them from Egypt to Canaan. Aliwalinda kutoka nchi ya Misri mpaka nchi ya Kanaani. He was covering them by his protection. Aliwafunika na ulinzi wake. That was another blessing that we can see from these people of Israel. Kwamba hiyo ilikuwa ni baraka nyingi iliyoona kwa watu hao wa Israel. Hallelujah. Hallelujah. So God loved his people. Hivyo Mungu aliwapenda watu wake. And God protected his people. Na Mungu aliwalinda watu wake. According to what he promised Abraham. Kulingana na kile ambacho aliwaahidi. He made a covenant with the people of God. Aliweka agano na watu wa Mungu. So he didn't want make them to fail. Hivyo hakutaka watu wao washindwe. Hallelujah. Hallelujah. Now Paul says. Na hapa Paul anasema. In verse 6. Katika mstari wa 6. Now their experiences serve as example for us today. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Yes. So that our hearts are not set on the evil things. Ili kwamba mioyo yetu isitamani yale yaliyo mabaya. There were illustrations for us today. Kuna utaratibu katika maisha yetu leo. Mfano. These are the things that we can learn from the past. Even in their words, we can learn from the history. These people were being blessed. Watu hao walikuwa wamebarikiwa. They went together with God. Walienda pamoja na Mungu. Jesus was in their lives. Yesu alikuwa katika maisha yao. It is as today. Hivyo hata kwetu sisi leo. God says. Mungu anasema that he will be with us. Kwamba atakuwa pamoja na sisi. When you read in the book of Matthew chapter 28. Tunasoma kitabu cha Mathayo ile sura 28. Jesus says, I will be with you always. Yesu anasema nitakuwa pamoja na ninyi siku zote. Just as he did in the past. Kama vile ambavyo alifanya wakati uliopita. He will never forget his church. Hawezi kusahau kanisa lake. He will be with his church. Atakuwa pamoja na kanisa lake. He will be with you. Atakuwa pamoja na wewe. Because you are a person. Kwa sababu wewe ni mtu. That God had made a promise with you. Kwamba Mungu ameweka ahadi na wewe. Hallelujah. Hallelujah. Now, what happened with the people of Israel? Sasa kitu gani kimetokea kwa hao watu wa Israel? Plus all these blessings. Ukijumlisha baraka hizi zote. With all these blessings. Hizi baraka zote. Still we can see some mistakes that were done with these people. Bado tutaona kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo walifanya na watu hao. In verse 7. Katika mstari wa 7. They were idolaters. Idolaters. Nanyo. Verse 7. Wala msiwe waabudu sanamu. Yes. Verse 8. There were sexual immoralities. There were sinning. Walikuwa ni wenye dhambi na kufanya uasherati. And the Bible says how many died there? Biblia inasema mara ngapi pale? 23,000 died. Watu 23,000. You can read this from the book of Exodus. Utasoma ile kutoka ile kitabu cha Mwanzo. Because of the sexual sins they died. Kwa sababu ya dhambi ya uasherati walikufa. Number 9. Na jambo la mstari wa 9. They put the Lord in the test. Walifanya wala tusimjaribu Bwana. They tested the Lord. Walimjaribu wao. Plus all these blessings. Pamoja na baraka hizi zote lakini bado what is the testing of the Lord?
They were speaking evil against the God. They were doing wrong things before the Lord. That was testing the Lord. And in verse 9, of course, we finish. Verse 10, they were complaining against God. You see? That is, those are the things that we need to be careful with. And Paul says here, what happening in the past, what happened in the past, was happening in this church of Corinth. They were doing the same. They were worshipping idols. They were doing sex immoralities. They were testing the Lord. They were complaining. And remember, Corinthians are being included in the promise of Abraham. And that is why Paul says that our ancestors, Abraham was not ancestor to Israel only, but also to the Gentile. Ibrahim, Corinthians. Ibrahim hakuwa babu wa Israel tu, ila ni kwa mataifa yote. Now, what was happening in those days? Sasa yale yalitokea katika siku hizo were being repeated in the church of Corinthians. Yalirudia tena katika kanisa la Corinth. And now Paul is saying you should be aware, you should watch out. Na Paulo anasema kwamba inatakiwa mwe makini mjilinde nayo. Praise the Lord. Now these are the lessons to us. Now here is a song. God is blessing us with a lot of blessings. Mungu ametubariki kwa baraka nyingi. When he is blessing us, anapokuwa ametubariki, we should be aware that temptations are there. Inatakiwa tutambue pia kwamba majaribu yapo. There is possibility of repeating. Kuna uwezekano wa kuyarudia. Wa kujirudia. Wa kujirudia. These things can repeat. Haya mambo yanaweza yakajirudia. If it repeated during the time of Paul, kama yalijirudia katika kipindi cha Paulo, it can repeat in the church today. Yanaweza yakajirudia katika kanisa leo. We need to be very careful. Tunataka tuwe makini sana. So Paul is telling these Corinthians. Hivyo Paulo anawaambia wa Korinto. He says stop. Anasema acheni worshiping idols. Kuabudu sanamu. Hallelujah. Hallelujah. Idols is not just an image which is created by man only. Sanamu haimaanishi kitu ambacho kimetinyangwa na mwanadamu. Idol can be something that you love it very much than God, that you love God. Sanamu inawezekana ikawa ni kile kitu ambacho unakipenda sana kuliko kumpenda Mungu. You forget God. Unamsahau Mungu. You love an idol. Unapenda sanamu. You may love money. Unaweza kupenda pesa. Than you love God. Zaidi ya kumpenda Mungu. You may love a person. Unaweza kumpenda mtu. Than you love God. Zaidi ya kumpenda Mungu. That is an idol. Hiyo ni aina nyingine ya sanamu. Paul, who is the message of the Holy Spirit. Paulo alipata ujumbe kutoka Roho Mtakatifu. He is telling the church today. Analiambia kanisa leo. Stop loving money. Acheni kupenda pesa. Stop loving things. Usipende vitu sana. Because this is what happened in the past. Kwa sababu haya ni mambo yaliyotokea wakati. It can happen even today. Yanaweza katokea pia. It is a warning to us today. Ni maono kwetu sisi leo. We need to be very careful. Tunahitaji kuwa makini sana. With loving of the things. Katika kupenda. What is very important to us. Kinacho ni cha muhimu sana kwetu. Is to love God. Ni kupenda Mungu. Because God has provided a lot of blessings to us. Kwa sababu Mungu amefanya vitu vingi kwetu. You cannot compare. Hatuwezi kumlinganisha. Because there are so many. Kwa sababu biko vitu. His blessings are so many to our life. Baraka ambazo anatupa katika maisha yetu ni nyingi. He tells the church today. Analiambia kanisa leo. Stop committing adultery. Acheni kufanya uasherati. It happened in the church of Corinth. Ilitokea katika kanisa la Corinth. It happened in the church in the wilderness. Ilitokea katika kanisa la jangwani. It is impossible to happen today. Inawezekana pia kutokea katika kanisa. So Paul says stop. Hapo Paul anasema kwamba acheni. This is the message of the Holy Spirit. Huu ni ujumbe wa Roho Mtakatifu. Who is church? Anajua kanisa. If it is repeated,
kama ilijirudia. That's why Paul says, ndio maana Paulo akasema, need to be very careful. Unatakiwa kuwa makini sana. You have the blessings of God. Nazo baraka za Mungu.